Tengere Kitojo. Sawa. Tunazungumza matatizo ya Tanzania, sio kwamba hatu sasa hivi watu wana pesa, wana vifaa pia, kuna uwezekano wa kufanya mambo, lakini tatizo ni kwamba vifaa haweki hela katika kutengeneza vifaa, au labda wanabania hela, au ni kitu gani? Kwa nini vifaa sio vizuri? Kwanza nieleze ya kwamba tushukuru ya kwamba ujio wa digital equipment umesaidia sana. Kwa sababu miaka ya nyuma, kwa sababu kulikuwa hakuna digital, walikuwa wanatumia analog, ilikuwa ni ngumu sana. Tofauti ya digital na analogia ni kwa Kiswahili ukiniambia nieleze naweza kuwa shida, lakini analog ni ile ya kwamba ni system ama ni vifaa ambavyo viko kwa mfano tunakumbuka enzi za VHS, ile mikanda mikubwa ile, ile ni analog. Kasete. Alafu kaseti. Ikatoka kaseti, ikaja CD. CD. Hii ni digital. Digital, ya. Ndiyo. Sasa hii, ninaweza nikaeleza maana halisi tofauti yake. Kwele. Lakini pia ukienda kwenye maana hiyo hiyo, zamani kulikuwa na kamera ambazo unarekodia kwenye kaseti. Siku hizi ile imetoka. Ipo kwenye card ama kwenye hard drive, yani kuna storage, kuna kifaa ambacho kazi yake ni kuhifadhi kile ambacho kinakuwa recorded, kile ambacho unakirekodi. Sasa yote yanawezeshwa na digital na ni nzuri. Sasa swali lako ambalo umeniuliza ya kwamba pesa ipo, lakini ni kwamba wapo tayari kutumia pesa kwenye kuinvest kwenye hivi vifaa, hilo ni swali ambalo ni la mtu binafsi. Ila kulingana na kile ambacho tunakiona, hasa sisi ambao tunatumia sana online platforms, ni kwamba bado kuna shida. Bado wamiliki wa vyombo hivi, either ni private, either ni mtu binafsi ambao wanatumia, naposema private na binafsi ni kitu hicho kimoja, namaanisha corporate, ama ya mtu ambaye ni mtu mmoja. Kwa mfano Millard Ayo hajawa corporate bado, ni mtu ambaye ni naweza nikasema entrepreneur, mjasiriamali ambaye amejitahidi sana, ana vifaa vyake, anaenda na rekodi, ana channel yake ya YouTube. Sasa ukiangalia hivi unaona ya kwamba hapa ndipo penye shida, ni kwamba labda hayupo tayari ku spend hela kwenda kununua vifaa sahihi, mikrofoni ya bei ghali. Naposema hayupo tayari kuspend hela, ni kwamba yupo tayari kununua microphone ya 100,000 kuliko aende akanunue microphone ya 5,000,000 ambayo ni nzuri zaidi. Lakini sisemi kwamba ni lazima akanunue microphone ya 5,000,000. Kuna microphone unaweza ukapata ya 500,000, ya 1,000,000, ya 300,000. Lakini matumizi, ni lazima ujue kwanza unanunua microphone kwa matumizi gani. Unaenda kurekodi indoors ama outdoors? Nje au ndani. Microphone inayotumika kwenye kurekodi studio ni tofauti na microphone ambayo utaitumia nje. Na tatizo zaidi ni kwamba unakuta reporters wengi wanarekodi kupitia cameras, microphone ziko kwenye simu, ziko kwenye kamera. Yeah, kama ambayo iko kwenye simu, ambayo ukirekodi tu, ukipress ile record button, inakurekodia audio na video. Kama anavyofanya hapa. Sasa hiyo ina challenge zake, kwa sababu ni rahisi sana kupick sauti nyingine ambazo ziko surrounding katika lile eneo. Sasa mbaya zaidi zile microphone za kwenye kamera, hasa digital camera ndio zina hiyo. Hazijatengenezwa kwa kukidhi mahitaji ya kurekodia tofauti. Ni kama default ambao wameiweka tu, lakini ndio maana unakuta kwenye kila kamera, hasa digital camera, zina input ya XLR. Unaweza ukapata input 1 na input 2. Na maana gani hivyo vitu tunasema? Hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukatumia external microphone, sio internal. Yeah, yani microphone ya nje. Sio ile ambayo imejengewa kwenye kamera. Internal ni ile ambayo imejengewa kwenye kamera. Kama kwenye simu. Lakini external microphone ni ile ambayo unaenda dukani unainunua na waya wake, ambao unaichomeka kwenye waya alafu unaipeleka kwenye kamera. Sasa
hiyo ndio nayoongelea kwamba hapa ndipo tatizo kubwa lilipo. Ya kwamba mtu anaweza kuwa na kamera nzuri, lakini kwa sababu hayupo tayari kuspend hela nzuri kwenye microphone, matatizo yanajitokeza. Ndio maana unakuta sauti unafanya press conference, labda kiongozi fulani ama mtu fulani ameita press conference, kwa sababu huna microphone ya kwenda pale kwenye podium ambapo anaongelea, basi unategemea sauti kama ile ambayo inatoka labda kwenye maspika ama anayeongea tu. Sasa ile sauti kusafiri kutoka kwenye source mpaka kwenye kamera yako, kwenye kamera yako imekutana na shida nyingi hapo katikati, imeshachafuliwa. Ikija kwako unapata uchafu badala ya kupata sauti safi. Sasa lazima ukitaka uwe na sauti nzuri zaidi, kuna mambo mazuri mawili. Suluhisho, Suluhisho. Suluhisho la kwanza, nunua microphone nzuri. Suluhisho la pili, nunua portable recorder ama portable mixer. Hizi zitakusababisha wewe sasa uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kucontrol ile sauti unayotaka. Ziko wapi? Zinapatikana Tanzania? Zinapatikana wewe sasa hivi kwa sababu ya mtandao, internet. Ni rahisi sana kuzipata. Unatakiwa tu ufanye uchunguzi, ufanye research. Utafiti. Sasa. Ufanye utafiti ili ujue kwamba ni microphone gani unayotaka. Lakini zipo sehemu nyingi sana kwenye internet.